Ubalozi wa Marekani nchini Kenya umetoa ushauri wa kiusalama kwa raia wa Marekani, ukitaja maandamano yanayoendelea katika miji kadhaa humu nchini. Balozi huo umewaonya raia wake kwamba maandamano huenda yatatokea leo hii siku ya Jumanne na Alhamisi, haswa katika wilaya za biashara za kati na njia kuu. Balozi huo na washauri raia wa Marekani kufuatilia vyombo vya habari vya ndani kuhusu hali ya barabara, kuepuka msongamano wa watu na kufunga milango ya magari na madirisha. Mtazamaji wangu, maandamano haya ya amani hapo awali yamekuwa na vurugu mara kwa mara na kusababisha majeraha na vifo, na angalau watu 43 waliuliwa kulingana na takwimu za kundi la Haki. Msukosuko ulianza kutokana na mswada wa fedha wa mwaka 2024, na tangu wakati huo umechukua njia nyingi, ikiwa ni pamoja na wito wa kujiuzuru kwa utawala wa Kenya Kwanza. Rais Ruto alijibu maandamano hayo kwa kuondoa mswada huo tata na kupendekeza hatua za kubana matumizi na kufutilia mbali baraza lake lote la mawaziri, akiwemo mwanasheria mkuu. Mtazamaji wangu, haya yanajiri huku vuguvugu la Gen Z leo hii likipanga mega demonstrations hapa jijini Nairobi. Je, mahali ulipo hali ipo vipi? Share with us there down on the comment section. Continue subscribing. This is Aaron Media, na rejea na taarifa zingine zaidi usikwende mbali.